nisamehe. Nipe tu nafadhali sio vile. Sitaongoza tena mume wangu. Nisamehe. Kwa hiyo unafanya kusudi. Wewe unaongoza kitu kwa makusudi ili uombe msamaha kwa sababu msamaha uko sio maana yake. Hapana. Wewe sikiliza wewe. Mimi mwenzako ni yaani ulipolala wewe mimi nishaamka siku nyingi. Sijui unanielewa. Wewe jana wewe wakuunguza baba kilo moja. Wewe unaunguza baba kilo moja kwani una aibu? Kilo moja ya baba unaunguza na unajua mtira umepanda juu sasa hivi. Mtira upo juu kweli kweli. Wewe unaunguza baba kilo moja. Hapo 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 juzi umetia sio upupu sio ni pilipili. Kama niko nje nimeshitoa kula chakula kwa sababu mimi pilipili yako kwenye pilipili yao. Kama niko bombeni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sitaki ujinga mimi ndio maana nikasema mimi leo nakuacha na taraka zangu zitakufuata huko kwenu. Huko huko kwenu. Leo hapa unang'oka. Kwa vyovyote kwa stori yote hapa leo unang'oka. Nishakwambia. Kweli kuongoza tu chakula mume wangu ndio unanifukuza hivyo. Ni saa mimi sina na hapa kweli sitorudia tena. Kwa nini unakosa kabisa? Bahati mbaya. Umeongoza chakula. Juu umeweka chumvi mbaki zima. Jana umeweka sio ni upupu sio ni pilipili mpaka nimeshinda kula chakula. Kama tuko nje. Kwenda. Kwenda wewe. Kwenda utaenda nani? Ah, oi. Kuwa niga ni wewe shit kabisa nenda ulipoenda nenda unaenda sijali na waupe wako rangi yako vichunuti mimi nitapata mwanamke mwingine napata mwanamke mweupe namtia ndani hapo anatulia mtoto hichi kama kachuma ananipigia wewe mwanamke gani mwanamke gani kwanza uliona wapi mwanamke anaolewa mwanamke mzuri mweupe kwa juu kufika kweli jamani ububu wetu sabuni mtu kanitia bubu sabuni napiga hivi tonge linateleza nilienda moja kwa moja na kujua kuziba huku nitaka kutokea huku kwa sababu gani mjinga kabisa huyu shenzi kabisa nimemtoa wapi na mali yangu anarudisha anarudisha bata ng'ombe mpaka huku nishasema hivyo na talaka zake 7-13 zinamfuata kwao namwacha yeye wazazi wake ndugu zake wa nyumba zake mpaka mbwa kwao mpaka kuku wa mtani kwao wote niwapa talaka kuanzia leo shenzi kabisa na jirani nikitoka hapa naenda kuleta talaka shenzi kabisa na hapa yani natafuta mwanamke mwingine aupe safi mwanamke kutoka ukelewa huko anakuja anatulia hapa anapika mtoto na ganga moja ananiambia talaka namna hii pika na kanati na nini maisha yanaendelea nakula ulahi mjinga kabisa mtu sema ndoa ni uvumilivu lazima ujue kupika ndio uolewe unakunywa kama vitu vya ajabu ajabu afu kidogo eti haya angalia sasa hayo maharage siku ya nyama eti akija chumvi kaonja akija pilipili kaonja akija ndimu kaonja kila mtu anaonja we mjinga nini Kusuhuje kuna jambo jema. Ah, kuna jambo jema. Tutakujua ndugu yangu bana ukija kijaka tumbazungu wewe. Hela zii. Wewe una chelewa chelewa na midai watu tunakuwa tunakunywa chai. Eh, chai tutakunywa wote tu. Bana eh. Ndugu yangu hivi kwanza kwema. Kwema. Ah, kwema. Sasa shemeji yako. Kafanya nini? Shampiga chini. Mbepe chini? Nata wia. Bala wewe bala nukaku wewe bala. Mimi kama kajahami. Mesikia kata. Kama kawaida angu. Kaya vizuri kasa mbepe kusubu. Ndugu yangu mbewa kupike chini. Ya sikia sasa. Mwaka naeka, mwaka natoa. Mwaka naoa, mwaka taraka. Mwaka naweka, mwaka natoa. Mwaka naingiza, mwaka natemba. Haa wana. Mbile kuku palike. Wanane uyu. Unapindake wanake wa mpapa. Sasa hivi huyu wa 8 eh miaka 8 wake 8 ah. Eh sasa umemtafutia sababu gani tena ndugu yangu kama kawaida yangu nimwambia kati ya huo sabuni kaika maraji ukupu kaondoka ila wakipindika ni kwambishi mwanangu wewe umebishana wewe mimi eh kampenda sana hapa sondoki eh nikambia mama rangi yako na upe wako mimi huwa sitaki masiara umeniwekea pilipili kama niko India kwenu kaenda kwenye ubamba eh wala ndugu yangu wewe lakini kumbe tu kitu kimoja wanachuo wanabadilika sana
I'm not sure. Nikiacha mimi naacha na na forget kila kitu hapo hapo. Yaani unapiga tena. Kama window vile kwa computer ni unapiga kila kitu. Nikipromosha na promosha. Yaani kama simu na restore. Mafaili yako pia. Haikumi. Sasa hivi ninakwambia. Mtoto mpya anaingia wiki ijayo. Kama sio wiki hii wiki ijayo. Huyo kutoka ukelewe alio namba. Ndio kulong namba ndugu yangu. Atamtumia picha yake basi. Mweupe. Wanawake wanabadilika lakini ndugu yangu umeona unaweza kushangaa mkeo ukamwacha akamkuta sema akamkuta kitu chapa hata wewe ndugu yangu wewe mimi mgeni kwako wewe sasa una mara ngapi mimi naachana na wake zangu na nikiachana nao tunakuja kwa wewe taarifa leo naachana naye kesho nakwambia na mwingine nao mwaka naachana naye na mwingine nao mwaka naachana naye I'm not sure. Kuku snitch vipi sasa ndugu yangu? Wewe uji kama mke wangu? Kaboma bwana na wewe ndugu yangu vitu vingine mwanaume wewe unakaba bwana. Wewe sikiliza wewe mwanangu wewe. Sinipange au sio? Sinipange fanya na mimi mimi na kazi kwa jinsi. Sikiliza. Mke wangu nyumbani. Mke wako nani? Mke wako nani? Unataka ngakutilia tena sabuni kwenye nini? Kwenye wale. Nikakutilia upupu sijui kwenye chakula. Wewe. Ulikiona cha nini wenzio wanasema wadakika. Mke wangu. Mkwangu, mwana mkwangu kupu unali wae. Nani wewe, nani wewe. Mkwangu kupigo yae. Tumungwa mkwangu. Tafaza. Sasa mkwangu tunyonga tumechele nae tunyonga. Na nimekuuliza kabisa. Ukenambia kwa mkwangu, kimkuta popote. Una time. Nae, wewe mzee kukata mnu. Mr. Love Bite. Nani Mr. Love Bite. Mkwangu kungata utemi. Wewe, mini mesema nita mpatalaka. Kwa nini mesema mpatalaka? Mr. Love Bite ni nani? I don't know how to do it. Kumbe nyinyi mnaenda kuchipa popo pale.
Mnaweza kukitoka hapo pale ukisikia mtu anatoa roho kwa fungu. Ah. Ah, Marisa Neni. Ah,